na nimefanya kazi ofisi mbalimbali za kidini. Hivi sasa ni memba wa Majlisi ya Ulamaa Jami Nairobi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Hubeid Ahmed ni mesomo madrasa Saba Islamia Al-Mutawasita Gomeni, alafu nikajiunga na Mahad Kisauni Tanzania, alafu nikafanya baccalaureus kulia kidirasati Islamia, na ni nimekuwa kama yani rais kisimu atawa katika maktaba ya dawa ya muntada. Na bila shaka kwa haya machache ninajieleza kwamba ana talibu wa ilmu, ni mwanafunzi wa ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni Yemu Abu Ahmad Abdallah Muhammad Ali, nilisoma masomo ya msingi ibtidai na mtawasit madrasa Safa Islamia Gomeni, nikajiunga na Mahad Kisauni na madrasa Thanawi, nikajiunga na kulia dirasatu Islamia, lakini sikubaki kukamilisha. Na nafanya sasa hivi na dirasa Islamia nikiwa advisor wa wanafunzi wa Mikindani College na vile daya katika mji wa Mombasa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu naitwa Abu Katada. Kwa tafiti yangu kwa ukamilifu, wanafunzi bado wa kutaka kuzidi kujua hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yenu naitwa Yusuf Omar Muhammad Yusuf, ni karibu madrasa Tuswaka Gomeni na Mahad Kisauni Mombasa, na hivi sasa ni mwalimu wa madrasa Nuru Islamia Magharibi. Kuja hapa kushindana, bali tumekuja kwa ajili ya kushirikishana. Hiyo ndio. Na tukipendelea kueleza masharti ya muhadhara kama huu, sharti la kwanza ni muhimu au ni lazima itumike lugha nzuri na kusitumike mambo ya matusi, lugha ya kufaidishana. Akadhalika ni muhimu watu wakiwa wamepewa wakfu basi wachunge wa wakati wao. Tuko na ndugu yetu Muhammad Rani, yeye ndiye anayekuwa ni timekeeper. Ikifika wakati basi achunge, atasimamisha kwa upande wa dakika fulani, basi uzichunge hizo. Jambo lingine ni kwamba mtu akienda kinyume na masharti yote ambayo kwamba tumeeleza, basi atapewa onyo mara moja, mara pili, au kulingana na ile alipokwenda kinyume anaweza tolewa nje. Na pia tunapenda kuwajulisha hapa katika huu mkusanyiko tuko na ndugu zetu walinda usalama ambao wengine wamevaa tu kiraia, kuna na wengine pia kusaidia. Lakini nataraji inshallah baada ya mtu kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu na tutajadili jambo la dini, basi kutakuwa na tatizo lolote. Alkadhalika maswali yote ambayo yataulizwa lazima yawe kulingana na ile mada ambayo kwamba imeelezwa, na hakuna ruhusa ya kugombana au kushangilia kufanya makelele haitofaa. Na pia tunaomba kama mtu ana swali mengine tutaruhusu yaandikwe yaleje mbele tutaweza kusoma, na mwingine ataulizwa moja kwa moja. Na tunaomba ni vile masimu hizi mobile tujaribu kuziweka silent, tuzizime ikiwezekana, ili tuendelee na mhadhara bila ya matatizo yoyote. Na jambo muhimu tunalosisitiza ni kwamba tunataka muhadhara kama huu uwe kwa ajili kwa faida moja kwa moja, hasa mashehe wameuliza, tumezungumza mwendani kwamba wafaidishe wale ndugu zetu ambao wanawamu. Na pia katika mjadala kama huu itapendekezwa zaidi watu kutumia aya na ahadithi, hizo zitakuwa muhimu zaidi. Na kwa hayo inshallah
tueleze mgawanyiko kwa wakati vile umegawanywa. Tutapeana inshallah dakika 25 na kule ndani tumekubaliana wale wanaofanya jambo mwanzo wa hutuba ya kueleza kwa nini wafanye hivyo, kisha wengine wale wanaopinga wataeleza namna hiyo. Kwa hiyo mwanzo tutatoa dakika 25 na kwa wakati ukwenda dakika 25 mtu kueleza, kisha tutatoa dakika 10 kujibiwa, halafu tutatoa takriban dakika 20 kuna kishiana ambazo hii dakika 20 zote ni za mashehe wa wenyewe na kishiana. Na katika kuna kishiana tunapenda kutanabaishana, si lazima mtu katika kujibiwa ile swali mpaka ajibiwe vile anavyotaka yeye, huwa haiwezekani. Kwa hivyo sote ni watu, tuko na akili zetu. Kwa hivyo tutaona vile swali limejibiwa namna gani na kinaisha au la hakinaisha. Mashaka, Jibril, tutunge nipanga mara moja ili tupate kuelewa na tueleze mazungumzo mengine watu wasisikize. Basi tumefahamiana dakika 25 mtu mgeleza, dakika 10 utapewa kwa mwingine kwa kujibu, na dakika 20 za munakasha, na wazungumzaji watakuwa ni watatu, lakini katika munakasha wanaweza kuongezeka tena wawili kunakishi wengine. Tumefahamiana inshallah, tumefahamiana, tuko tayari inshallah. Basi inshallah tutaomba inshallah sote tuwe na dhana nzuri na nia nzuri ya kwa mahili, inshallah mambo yote yataendelea na yatakuwa mazuri. Tumesema habari ya kushangilia kwa takbir ni mtu wacha, na kila mtu awe masuuli mwenye responsible. Mtu yote ambaye atasababisha hii jasa mwingine iwe italeta nini, basi akijua hata mbele Mwenyezi Mungu yeye atakuwa ni masuuli. Kwa hivyo inshallah tungependa kujua wazungumzaji wa upande huu watatu, upande huu inshallah. Bismillah, inshallah tutaanza kuanzia sasa saa 5 atapewa dakika 25 kueleza aqsam tauhid, halafu tutaona baada hapo. ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد يا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kazi iliyoko mbele yangu ni kulieleza jambo linalojulikana kwa jina la vigawanyo vya tauhidi. Vigawanyo vya tauhidi, jambo hili ambalo sisi tuwazungumzia watu tukiwafunza, umetokea watu wengine likawachachiza, wakaona umefanywa makosa makubwa kuletwa jambo katika Uislamu linalojulikana kwa jina la vigawanyo wa tauhidi. Tauhidi ni moja, mwenye kufanyiwa tauhidi ni moja. Kusema kuna vigawanyo vya tauhidi tena vitatu si jambo zuri. Sasa wajibu wangu mimi ni kuwaonyesha ya kwamba hakuna makosa yaliyotendewa Uislamu kwa kuwekwa hivi vigawanyo vya tauhidi. Tuko ndani ya Uislamu na tuko kwenye usawa wa Uislamu, kwenye kufundisha vigawanyo vya tauhidi.
Nimefurahi sana hapa baada ya kuja kuona kwamba kwa upande mwingine ambao tuzungumzia na nao kuna mtu ambaye naamini ufahamu wake alhamdulillah kwa ninaojua twafika takriban kiwango kimoja. Kwa fakhari kubwa namtaja rafiki yangu mwandani wangu Sharifu Abdul Qadir, ambaye mimi na yeye si mwanzo kuzungumza na kuzungumzia na mambo ya dini. Kwa kuwapo yeye, mimi naona kazi yangu itakuwa rahisi sana, kwa sababu mtasema mambo ambayo yeye ni mwepesi mno kuliko wengine kuyafahamu. Kwanza naanza na